sasa unaweza kupiga nyota 150 nyota 05 alama ya reli muda wowote unapohitaji msaada na kupata muda wa maongezi wa shilingi 500 hata ukiwa hauna pesa kwenye simu yako. Huduma ya nipige tapo kutoka Vodacom ni ya kwanza nchini Tanzania. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Pamoja daima, Vodacom, mtandao unaongoza Tanzania.